Mtazamaji na mfuatiliaji wa Lumen Media, karibu sana hapa kuweza kuzungumza michezo ndio lugha yetu. Na zimbaki siku chache kwa katika mchezo wa nusu finali ya michuano ya CRDB Federation Cup, ambapo hapa Arusha itapigwa mechi kati ya kikosi cha Ihefu ambao wenyeji wa mchezo kanuni watawakaribisha wananchi Young Africans, mabingwa mara 30 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanashuka kabiliana na kikosi cha Ihefu siku ya Jumapili katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na leo tutakwenda kuzungumza na katibu wa chama cha soka mkoa wa Arusha kuweza kufahamu pengine matayarisho yako vipi kuelekea katika mchezo huo, haswa ya uwanja lakini pia logistics zote ambazo zinahusu kuelekea katika mchezo huo. Na hapa tutakwenda kuzungumza naye bwana Emmanuel Gabriel Anton. Bwana Emmanuel, habari za wakati huu? Ah, salama sana Nobat, habari za mchana? Salama kabisa. Kwanza, kubwa zaidi tunatamani kufahamu mpaka sasa matayarisho yako vipi kuelekea katika mchezo kati ya Ihefu dhidi ya Coastal Young Africans? Matayarisho yanaendelea vizuri, naweza nikazungumza kwenye asilimia, tuko kwenye asilimia zaidi ya 95, maana yake asilimia chache zilizobakia hizo tano kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili zitakuwa zimekamilika. Hapa nikizungumzia eneo la kuchezea ambalo ndio eneo namba moja linalotupeleka kwenye mchezo wetu huu wa nusu finali ya CRDB Federation Cup Ihefu vs Yanga. Lakini tofauti na hapo, maandalizi mengine yanaendelea. Tumeshuhudia vyumba vipya vya kubadilishia wachezaji, lakini na majukwaa ambayo yameboreka kidogo. Lakini zaidi ya yote, Arusha kama Arusha ni tuna uzoefu sasa wa matukio makubwa kama haya, na tunasema Arusha tuko tayari wakati wote kwa ajili ya kupokea na kuratibisha michezo mikubwa ya aina hii. Umezungumzia kuhusiana na swala la pichi, lakini pia maboresho ambayo yafanyika katika vyumba vya kubadili nguo, majukwaa pia tumeona kumependeza. Pengine jitihada hizi kwa muda gani zimetumika kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa, na tutegemee hadi siku ya mchezo asilimia 95 bado asilimia 5 kufika 100? Ya, sehemu ya asilimia 5 za kufikia 100, namba moja ni kukamilika kwa sheria namba moja ambayo ni uwanja, kwa maana uwanja kuchorwa na kuwa na vipimo vyote kwa ajili ya mchezo. Lakini zaidi ya yote, tuko kwenye maeneo maandalizi ya mwisho kabisa kwenye maeneo ya vyumba vya kubadilishia, kwa sababu kama ambavyo umezungumza, vyumba hivi tunavyokwenda kuvitumia kwenye mchezo huu ni vyumba vipya, na sasa hivi tuko kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwamba tunafanya usafi kuhakikisha eneo na mazingira yako vizuri. Lakini kama vyumba na maeneo mengine yote yako tayari, na majukwaa kama ulivyosema yameboreshwa, na hili la vyumba lina siku 14 peke yake toka matengenezo hayo yameanza kufanyika umaliziaji, sababu tunakumbuka jengo hili lilikuwepo kwa kipindi kirefu. Zaidi ya hapo, maeneo mengine yote yamekaa vizuri. Hizo asilimia 5 nadhania nyingi ni kwa ajili ya maandalizi ya mwisho. Mechi ni siku ya Jumapili. Mashabiki kutoka maeneo tofauti tofauti watakuja kutazama mchezo huu. Kuna wengine walikuwa wafahamu pengine namna gani wanaweza kupata ticket, lakini pia viingilio ni kiasi gani? Yeah, tukianzia kwenye gharama za viingilio, viingilio VIP A ni shilingi 1030, VIP B shilingi 1030, alafu jukwaa C ni shilingi 2020 na mzunguko ni shilingi 10,000. Na hivi tunavyozungumza, tiketi zimeanza kuuzwa kuanzia asubuhi ya leo Ijumaa, na zinauzwa katika, kwa siku ya leo Ijumaa, zinapatikana katika ofisi za TTCL makao makuu kwa Arusha, lakini ofisi zingine za TTCL kwenye mikoa ya jirani wanaendelea na mauzo. Lakini kuanzia kesho asubuhi saa 2:30 tiketi zitakuwa zinapatikana maeneo yanayokuzunguka uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, kuhakikisha watu watapata tiketi za kuingia kwenye mchezo wetu wa kesho, ili Jumapili tuwe na kazi moja tu ya kufungua mageti kuruhusu watu kuingia badala ya kuanza kuuza tiketi Jumapili. Unawaambia nini sasa mashabiki, wapenzi wa michezo, wadau? Kwa sababu moja ya kitu ambacho nimekiona kwangu mimi katika mkoa wa Arusha, Arusha imependeza, Arusha imetika, maeneo mengi sana hoteli zimejaa. Unawaambia nini ambao bado hawajafika mpaka sasa hivi Arusha? Ambao hawajafika Arusha, niwaambie tu wajitahidi kufika siku ya kesho, wao wamefika, waanze na tiketi, na bahati nzuri tiketi zinapatikana mpaka kwenye mitandao, lakini wajiandae pia na maeneo ya kulala. Lakini licha tu ya kuja Arusha kwa ajili ya nusu finali, nirudie tena kusema ni wakati mzuri sana wa kufanya utalii wa kimichezo. Baada ya mchezo wa nusu finali Jumatatu, mtu anaweza akaenda hifadhi ya taifa ya Arusha, anaweza akaenda hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara, anaweza akaenda bonde la Ngorongoro na mbuga zilizoko jirani na sisi, nazungumzia Tarangire pamoja na Serengeti. Njia ni moja, anaweza akafika kule na kuenjoy utalii kwa sababu ya tukio hili peke yake. Badala ya kwenda nyumbani na kurudi, anakuja anapiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Bwana kushukuru sana. Asante sana. Karibu. Yes, bwana, huyo ni katibu wa chama cha soka mkoa wa Arusha, Emmanuel Gabriel Antoni, ambaye tumeweza kuzungumza naye hapa akiweza kueleza kinaga ubaga matayarisho kama chama cha soka wao wamejipanga vipi kuhakikisha wanapokea mchezo huu. Lakini mimi binafsi sitaishia hapo, nitakwenda kuzungumza pia na moja ya wadau muhimu kabisa wa michezo, lakini pia yeye si tu kwa mdau bali ni mwalimu wa mpira, lakini pia yupo kwenye maeneo tofauti tofauti ya kuongoza mpira. Pengine atajitambulisha anaitwa nani. Na kwa ninavyofahamu ni mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha soka mkoa wa Arusha. Bwana, habari za wakati huu? Salama, salama. Majina yako na kuita nani? Naitwa Ramadhani Siwayombe. Yes, Ramadhani Siwayombe, kwanza binafsi yako umepokeaje mchezo kati ya EF dhidi ya Young Africans hapa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid? Nimeupokea vizuri kwa namna nyingi. Kama ulivyotangulia kusema, mimi ni mwalimu wa mpira lakini pia mimi ni kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nimepokea kwa namna nyingi kama mwalimu kuja kupata darasa kutoka kwa walimu wa timu zote mbili ambazo ni timu kubwa na zina walimu wazoefu wakubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutavipata kupitia huu mchezo kutokana na mbinu za kimchezo, ukizingatia mchezo ni sio ligi. Huu mchezo ni wa mtoano, kwamba mtu lazima mtu afungwe. Kwa walimu wanaingia na mbinu gani, ni maeneo ambayo tutajifundisha kupitia hiyo. Lakini pia kama kiongozi nimepokea kwa namna bora kabisa, kwamba si tu utasaidia mkoa wa Arusha kuendeleza michezo, lakini utasaidia kuvuta mashabiki kurejea. Kuna trendi ya mashabiki wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani kuanza kujiondoa kwenye mpira, lakini inapokuja michezo mikubwa kama hii inawarudisha wadau wa mpira kwenye maeneo yao na kufanya waendelee kupenda mpira na kushiriki kwa namna yoyote ile. Sawa, Siwayombe, tuambie labda kitaalam kwa dakika chache tu, EF ambao wamefanya mabadiliko ya kocha, wachezaji, lakini pia Young Africans ni timu ambayo imechukua ubingwa na inakwenda kutafuta ubingwa mwingine. Katika hizi tafsiri mbili, mashindano tofauti, lakini hapa sasa hivi ni FA Cup. Kipi tutegemea katika mchezo huu? Kwanza tutegemee mchezo ambao utakuwa very compact, kwamba kila timu haitamani kuruhusu kufungwa goli. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi. Sitegemei kuona wakijifunguka kupishana. Kwa hiyo kama timu itajaribu kufunguka kupishana na timu nyingine ikaamua na yeye wapishane, hapo ndo tutategemea sasa uwezo binafsi wa wachezaji, timu gani ina quality bora ya wachezaji ndio inaweza kupata matokeo. Lakini nategemea mchezo utakuwa mgumu wa kimbinu zaidi. Kuna timu inaweza kaamua kupaki basi kudefense, kufanya mashambulizi ya kushtukiza ili iweze kupata goli na irudi kwenye shape yake kudefense. Hilo ndio naitegemea sana katika mchezo, labda tuko kuna surprise nyingine tofauti. Nikushukuru sana Siwayombe. Asante sana. Yes, huyo ni Ramadhani Siwayombe, kocha pia wa mpira wa miguu, ameweza kueleza kiufundi. Unajua vitu kama hivi tunapata vitu tofauti, na kizuri alichokizungumza kwamba sio tu kuja licha kwa mwalimu, anakuja pia naye kujifunza kuona kitu gani ambacho walimu wakubwa ambao wamemzidi pengine kitaaluma au kwa experience wanacho ama kuja kuonyesha. Nikwambie kwamba mchezo utapigwa siku ya Jumapili katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Ukitazama hali ni shwari kabisa, namna ambavyo mambo yanakwenda vizuri. Mimi niseme kwamba sisi tuendelea kuletea matukio yote katika mchezo huu kati ya EF dhidi ya Coast Young Africans, ambapo tutakuja pia kuzungumza na makocha wao wanazungumza nini katika mchezo huu, lakini pia wachezaji na vitu kama hivyo. Mimi niseme kwamba kutoka hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, uwanja wenye historia, nikumbushe Yanga kombe lao ama walikofufukia kuchukua kombe la FA ni hapa hapa walipocheza na kikosi cha Coastal Union, ambapo dakika 90 katika uwanja huu ilimalizika kwa sare, kufungana goli 3-3, lakini dakika ama mikwaju ya penalty ile ikafanya kwamba Young Africans kuwa mabingwa. Je, atatetea, atachukua tena ubingwa ama itakuwa ni zamu ya EF? Nyuma kamera alikuwepo Van Rico, langu jina naitwa Norbert Ongoli. Asante kwa sasa.